Mheshimiwa Khalwale, tumekuja kuwa marafiki lakini si ati kwa njia rahisi. Mwaka wa 2022 nyinyi mnajua, na Khalwale amewaambia yeye alikuwa upande wa William Ruto, sisi tulikuwa tuna support Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Na nitawapatia story fupi fupi ndio tusonge. Huyu Mheshimiwa Khalwale, wakati wametushinda kura, nikakuja pale, nimempata bunge. Unajua Khalwale amekuwa bunge miaka mingi sana. Sasa kitu ilifanyika hiyo wiki ya kwanza tu, Mheshimiwa Wetangula akachaguliwa kama speaker wa National Assembly. Na unajua nikiwa katibu mkuu wa chama cha ODM, tulikuwa tumevurugana sawa sawa na hawa rafiki zetu wa NASA hawa, kina Weta, kina Muda na kina Kalonzo. Sasa mimi nimekaa pale Senate nauliza Khalwale, mwana wewe kanyo lilendebe, tunaweza enda tumsalimie tumwambie congratulations. Nauliza huyu Weta, nikienda peke yangu kumwambia congratulations hata anaweza nifukuza ama nimwagie chai. So wewe kama mzee Khalwale, si unipeleke tuende kwa ofisi ya Weta, na siendi kufanya mambo ingine, naenda kumwambia congratulations peke yake alafu tutoke. Tukaenda na Khalwale akanipeleka kama mzee. Sasa Weta vile alituona kwanza, ameniona nimeingia hapo, lazima nionyeshe yeye ndio mdosi, si ndio? Ako tu hapo, nini hii Sifuna anatafuta nini hapa? Khalwale ndio mzee alikuwa ananizungumzia kwa mzee mwenzake. Anamwambia huyu kijana hata hana ubaya, tumekuja tu hapa tuseme congratulations kwa sababu mmoja wetu akipata sisi wote tumepata. Mnanielewa nyinyi? Bwana Weta alifungua faili yangu. Khalwale izia. Weta alifungua faili yangu. Weta ako na roho mbaya. Kila matusi umeshawahi kumtusi, aliandika chini, anakumbuka mpaka tarehe. Akaanza, siku ile Sifuna tulikuwa sijui wapi, ulisema hii, ukasema nikasema umwami. Hata hiyo sio hiyo imenileta hapa. Nina bahati sana Khalwale alikuwa hapa. Hiyo mkutano ingeharibika, haki ya Mungu. Because jamaa alinisomea mashtaka mpaka nikasikia mimi mwenyewe tu nijipee hukumu, nijifunge tu nikienda nikitokanga. So Khalwale huyu, mlikuwa mnatuona yeye akiwa anatetea serikali, tunaenda na yeye Citizen TV asubuhi, yeye anaenda kutetea William Ruto, mimi naenda kutetea watu yetu ya ODM na upinzani. Lakini uzuri ya huyu Khalwale hawezi kutetea kitu ambaye yeye mwenyewe anajua ni mbaya. Huyu ilifika mahali tukaanza kukubaliana na Khalwale pole pole tu. Naambia Khalwale, watu wangu wa Nairobi wanasema hii kitu inaitwa SHA haifanyi, na Kakamega wanasemaje? Wanasema Sifuna kuna shida mahali. Vile alianza kuongea tu pole pole, na alikuwa anasema kwa niaba yenu nyinyi wenyewe, kwa sababu Khalwale huyu ni mtu akichukua msimamo, hajali ni nini itamfanyikia, yeye atasema ukweli wake na ukweli wa wananchi wa Kakamega. Huyo Khalwale ameumizwa sana kwa sababu ya kutetea nyinyi. Mimi niliona Khalwale huyu akinyolewa. Unajua yeye alikuwa kiongozi wa walio wengi pale kwenye Senate, akatolewa mara moja. Khalwale, there's one thing you don't know. Siku ile niliona wewe umenyolewa, yangu nilitia maji. Juu nilijua unajua kajua huku kwetu tunawekanga kitu inaitwa mahanga, inaishi pia na kuku. Hakuna ugonjwa inashika kuku itawacha lihanga. So nilijua tu Khalwale vile amenyolewa, hata mimi nikuwe tayari, nilikuwa najua yangu inakuja. So Mheshimiwa Khalwale, mimi nataka kukupa moyo, nikuambie kwamba kwa sababu wewe ni a true representative of the people who voted for you, kila wakati unawakilisha maoni yao, hawa wananchi watasimama na wewe katika azma yako ya mwaka 2027. Na kwa sababu Mungu anafanya miujiza yake, tumejipata tunatembea pamoja na Khalwale. Unajua siku anajua ati siku moja tutakuwa timu moja. Mheshimiwa Khalwale, nataka kukuombea na wewe kwamba katika safari yako ya 2027 Mungu afungue njia zake. Na tulikuwa na Khalwale hapa wiki mbili ambazo zimepita. Khalwale hosted us hapa kama wanalinda mwananchi, na tulikuwa na mikutano mizuri sana hapa. Ulinipatia ng'ombe hapa, ilikuwa kubwa mpaka tulivyofikisha huko nyumbani ilibidi tuijengee nyumba yake.
zetu za huko Bungoma hazifikangi hiyo size. It was a big honor Mheshimiwa Khalwale. Tumeijengea nyumba yake, inaishi peke yake hapo, na nimeambiwa haisumbui hizo zingine, lakini majirani wanakuja wanatafuta hiyo mbegu sana. So nataka nikutakie mema ndugu yangu. Mimi nataka niwaambie safari hii yetu ambayo tumeanza 2027, msikuwe na wasiwasi. Tutafaulu. Somo la kwanza tumeambiwa hapa ya kwamba Mwenyezi Mungu, na kuna watu wanafikiria ati hiyo ya Homa Bay ndio mbaya zaidi ile Sifuna amewahi kuona. Hiyo ilikuwa kidogo bwana. Mimi nataka kuambia, nimekuwa katibu mkuu wa chama cha ODM miaka 9. Tumekuwa na Mheshimiwa Raila Odinga. Wale wanakumbuka mwaka wa 2023 tulikuwa tunafanya maandamano pale Nairobi kwa sababu ya kuzungumzia mambo ya gharama ya maisha na mambo mengine ambayo William Ruto alikuwa amesahau ahadi zake kwa wananchi. Bwana, kuna siku tuliwekwa pale Embakasi South. Mimi na Raila Odinga tulikuwa pale. Hii watu unasikia wakisema ati tumeteseka ndani ya chama cha ODM. Hawakuwa hapo hiyo siku. Baba alikuwa anapigwa marisasi. Sasa kuna kitu wa Kenya hawajui. Kwa sababu nilikuwaga SG, nilikuwa nimepewa heshima pale. Gari zilikuwa zinafuatana kulingana na ofisi yako. Gari ya kwanza ilikuwa Raila Odinga, ya pili ilikuwa ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, ya tatu ilikuwa ya Martha Karua, ya 4 ilikuwa ya Edwin Sifuna. Sasa tofauti ya gari yangu na hizo tatu za mbele, hizo tatu za mbele ziko na bulletproof. Mimi yangu ni hii tu ya reja hii ya. Sasa tukifika pale kwa barabara tunaingia Outer Ring Road na kumefungwa na polisi. Magari ya principals yote ikageuka namna hii. Gari ilikuja mbele ni ya Sifuna na ujue haina bulletproof. Mimi situations ambazo Mungu amenitoa ndani, watu hawajaona kitu bwana. Mimi nawaambia kwa kidogo, na nataka niseme hapa, Mheshimiwa Senator Kajwang anajua I have been the biggest advocate people, they are democratic people, ni watu wa amani. Wako viongozi wachache tu ambao wanajaribu kuharibia wana Homa Bay jina. Namba 2, Mheshimiwa Kajwang anajua ya kwamba mimi tangu nichaguliwe sijawahi enda holiday ya kuruka mwaka kaunti nyingine kama si Homa Bay. Hii mwaka umepita hii nilikuwa Osiri Beach, na unajua kwa sababu ni wewe ulinitumia speedboat ya kunipeleka matanga ya Jirongo. Huyu mheshimiwa huyu. Mnajua nilikuwa Osiri kwa sababu ni Mheshimiwa Karoli Omondi alinitumia mimi na familia yangu samaki ya kukula wakati nilikuwa pale Osiri Beach mwaka uliopita huu. Ule mwaka mwingine nilikuwa mahali inaitwa Rusinga Island Lodge, a very beautiful place. Ile ingine nilikuwa mahali inaitwa Governors Camp pale Mfangano. It is one of the most beautiful places in the country. Na wewe unajua mimi na baba, especially Raila Odinga alikuwa anasema potential ya Homa Bay iko katika sisi kuinua miundo msingi pale Homa Bay. Kuna barabara ambayo baba alikuwa anaongea kila siku inaitwa Lake Victoria Ring Road. Mheshimiwa, kama nadanganya useme. Nataka nitoe ahadi hapa kwa watu wa Homa Bay. Hiyo barabara inaitwa Lake Victoria Ring Road. Ile mliona mkasema Homa Bay inakaa Yemen. Serikali ya Linda Mwananchi kwa heshima ya Raila Amolo Odinga ndio itajenga hiyo barabara. Sisi ndio tutafanya hiyo kazi. Kwa sababu hao hawajui the beauty of Homa Bay and the warmth of the people of Homa Bay. They don't know it. They are just 2 or 3 people. Na nataka niwaambie watu wa Western na watu wa Kakamega muelewe kwa nini walifanya hiyo kitendo. Wanafanya hiyo kitendo kwa sababu ya uoga. Uoga. Walikuwa wanadanganya William Ruto kwamba Kisumu ni 2 term. Siku ile sisi tuliingia pale Kisumu, watu walikuwa wanapeperusha kidole moja namna hii. Sasa wanaogopa tukiingia katika hii maeneo, watajua kwamba huko kwote hakuna kura ya Kasongo, ni 1 term Homa Bay mzima. So, nyinyi msiwe na wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Demokrasia ambayo tulifunzwa na baba inatuambia kwamba lazima tutembee kila mahali. William Ruto siku hizi sijui shida yake ni nini. Kazi yake ni kukaa akizunguka tu anasikia Sifuna alisema nini leo, acha nijibu yeye. Mheshimiwa William Ruto, nataka nirudie hapa Kakamega. Wewe ulijikuta kwa uongozi, uliingia State House ukiimba slogan. Uwezi kutuambia hustler si slogan. Bottom up ilikuwa slogan. Ulidanganya wananchi. Ulikuwa unaenda ukisema uongo hapo, uliambia watu wa bodaboda
ya kwamba ukiingia kwa serikali watatoka kwa bodaboda waingie kwa taksi. Alisema hakusema? Uongo wa wazi. Alisimama wakati moja akaita kina mama wote wa Kenya ati anaandikisha kitu inaitwa Women's Charter kwa serikali yake, kina mama watapewa nusu bin nusu. Alifika hakufika? Alifika. Alifanya hiyo kazi? Uongo wa wazi. Huyu mheshimiwa William Ruto alisimama akaambia vijana wetu ya kwamba atawapea pesa ya biashara bure. Alipoingia Hustler Fund ile alikuwa anasema itakuwa grant, akageuza ikakuwa loan. Sasa mheshimiwa William Ruto, nataka ujue, sio lazima udanganye wananchi ndio wakupende. Sio lazima udanganye wananchi ndio wakupatie kura. Nimemuona juzi usiku anatusumbua akipigia watu masimu ati kusema ati vile SHA inafanya. Mimi nataka kuomba mheshimiwa William Ruto, wewe ulituambia sisi tukitozwa pesa zaidi ziende kwa SHA, mambo ya harambee ya kuchangia watu wetu kwenda hospitali itakoma. That was the promise of universal health coverage. Nasikia ulikuanga pastor. Nataka William Ruto ubebe Biblia, utangaze mbele ya nchi kwamba harambee za kuchangia watu hospitali zimeisha. Zimeisha ama bado? Bado mnachanga kupeleka watu hospitali? Sasa wewe unatuambia ulikuwa unaeneza injili. Tunataka ushike Biblia utuambie harambee Kenya hii zimeisha. Hata wiki ambayo imepita tulikuwa tunafanya harambee ya mili ambazo zimeshikwa kule Kenyatta University Hospital ya kutoa watu wetu kwa mortuary. So wewe William, wacha uongo bana. Na watu wamesha kugundua. Sisi kama hiyo uongo ndio unaita plani yako, sisi tunataka kukuambia plani yetu ni moja tu. Plani yetu ni uende nyumbani. Wewe, you are the biggest problem in this country. Na sisi tutaambia wananchi wetu ukweli. Hapa Western huwa tunasema ni afadhali unichukie kwa ukweli kushinda tupendane kwa uongo. Hatutaambia wananchi wetu ukweli. Na ukweli wangu ni huu: tunapoingia katika serikali kama timu ya Linda Mwananchi hii, tutarudisha Kenya hii yetu kwa reli ya demokrasia. Si mambo ati mtu anaandika kitu ambayo upendi kwa Facebook kama Twitter unamtumia masubaru vile ulituma polisi wachukue kijana Homa Bay. Yule alikuwa anaitwa Albert Ojwang, mkaenda mkapiga yeye mkaua kwa sela. Nataka wananchi wa Kenya wakue huru kufanya mambo yao bila kuingiliwa na serikali. Tunataka tutawaliwe chini ya utawala wa sheria. Si yake ya mambo ni matatu ati mkikosana na yeye anakusafirisha mpaka Sayuni. Father. Kusema ukweli father, mtu ambaye ako na nguvu ya kutuita vile ambavyo ameita Mama Gloria ni Mwenyezi Mungu peke yake. Haiwezekani ati Ruto anatuambia ati kama hatusikizani na yeye ati atatusafirisha tuende Sayuni. Vijana nataka muelewe, hakuna mwekezaji anaweza weka hapa mradi yake ati awapatie kazi kama serikali haitawaliwi chini ya utawala wa sheria. Kama rais ndio wa kwanza, mtu akiweka mradi yake hapa anakuja kuitisha pasenti yake, nani ataweka vitu yake hapa? Ananunua shamba aweke mradi, anaambiwa title ni 3. Moja iko na Khalwale, ingine iko na Sifuna, ingine iko na Ruto. Ukienda kotini wanahonga yule judge ambaye anakata kesi. Na hata ukishinda wanakuambia hiyo ni karatasi. Tunatuma vijana ndani ya shamba yako wanakunyang'anya mali yako. Hakuna mwekezaji ataweka mradi yake katika nchi ambayo inafanana namna hiyo. So mimi nataka wajue manifesto yetu kama Linda Mwananchi ni katiba ya nchi ya Kenya. Na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba katiba hiyo inatekelezwa vilivyo. Mwisho kabisa. Nimesikia Mheshimiwa Malala hapa akiambia Khalwale ati wewe sijui aniwachie sijui party leader. Unajua, nataka watu wetu mnielewe. Mahali tumefika, a big part of what the success that we have achieved ni kwa sababu watu wanatudharau. Sijui kama mnanielewa. Hawa jamaa wanakaanga wanaangalia vijana, wasema hawa ni watoto kwa siasa, hawajui ile kitu wanafanya. Yaani kwa akili yako tu unakaa tu na unafikiria Sifuna hana chama. Kaangaliwa hata kama mmetudharau. Hii siasa tumefunzwa na profesa wa siasa mwenyewe, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo mimi nataka watu wetu mutulie tu.
Hii fujo mnaona hii ati wanakazia registrar kutupatia sisi brand yetu, kwa sababu ni sisi tumejenga hii kitu inaitwa Linda Mwananchi. Lakini nataka niwaulize ndugu yangu, kwa kimombo wanasema a rose by any other name will still smell as nice. Nirudie kwa Kiluya na nani translator mzuri hapa anaweza kusema hivi hapo kwa Kiluya? Haijalishi jina gani unaweka, wananchi are looking for credible leadership, watu ambao wanaaminika. Baba yangu wa kisiasa Mheshimiwa Raila Odinga, hata angetoka ODM tungetoka na yeye, ama hamjui? So the people are looking for credible leadership. A name is just a name. Wakifunga milango zote tutakuja hapa tuseme Tent Party of Kenya, ama Maua Party, ama Nyasi Party, lakini nyinyi mnafuata viongozi wenu, si ndio? So Mheshimiwa Malala, wewe tulia tu, na sijui kwa nini una focus sana na mambo ya Linda Mwananchi, na wewe ni deputy party leader wa DCP bwana. Wewe fanya hivi Omwami. Mimi nakuomba tu kwa heshima Mheshimiwa Malala, wewe panga mambo ya DCP, wacha sisi tupange mambo ya Linda Mwananchi. Tutapatana mbele kwa meza, si ndio? Tutapatana mbele. Naam. Alafu Mheshimiwa Wamalwa, nikimaliza, hawa viongozi wote wa mkoa wa Magharibi, Mheshimiwa Wamalwa, nataka niseme hapa, mimi ni mtu na kuheshimu, na unajua mimi na Mheshimiwa Wamalwa tunazungumza kila wakati, kwa sababu nilisema hii siasa ni ushawishi. Hakuna mtu atalazimisha Mheshimiwa Wamalwa aunge Sifuna mkono, haiwezekani. Lazima tumshawishi. Kushawishi kwa kizuka ama kidako, unasemaje? Kuolite. Hii kitu ni kama kuongea na dem, hauwezi mlazimisha bana. Naambia wewe angalia hata hii mwili vile iko nini, sikupei kitu mbaya. Na pia kanoti niko nako kidogo, kama unataka kwenda out nini hii vitu tunaweza panga, si ndio? Vijana muko, huwezi lazimisha bana, lazima uongee. Mheshimiwa Wamalwa, kwa heshima ambaye niko nayo kwako, kwa heshima ya familia yako na historia ambaye familia yako iko nayo na mchango wao katika kustawisha demokrasia yetu, mimi nitachagua ushawishi. Tutakaa na huyu Mheshimiwa Wamalwa ndio ajue yeye akipata Sifuna amepata, na Sifuna akipata Mheshimiwa Wamalwa amepata. Si namna hiyo? Nataka nikomee hapo, nitoe pole za Mheshimiwa Natembea, yuko njiani, alikuwa amesema niongee mpaka mchoke ndio afike, lakini naona nikomee hapo kwa sababu alikuwa na mazishi moja hadi